So far mnazungumziaje kuwepo kwa shughuli ya room number 3? Ni jambo kubwa na ni jambo zuri. Tumekuja na siku kushuhudia kuna nini ndani ya room number 3 na kwa nini ni room number 3 na kwa nini ni leo. Okay, sawa. Natamani kusikia kama labda pengine kwa Whozu au Billnass kuna mmoja wenu labda amehusika kuwepo kwenye room number 3. Kwa upande wangu hapana, sijui kwa Whozu. Kwa upande wangu pia hapana. Okay. Lakini nilikuwepo kwenye maandalizi. The way ana record anaandaa kwa na shughuli. Okay. Kwa nazijua baadhi ya nyimbo. Okay. Sawa. Mawe vipi? Amejipanga iko vizuri. Alafu Mbosso, unajua Mbosso ni msanii mzuri, ni utunzi kwenye kila kitu. Kwa mimi sina shaka naye, labda ndugu yangu. Ninga, Mbosso baada ya kutoka WCB watu waliongea maneno mengi sana. Mbosso shughuli yake ndio labda pengine inaenda kuisha kwenye muziki wake. Hizi comment kwa kukutana nazo labda pengine wewe ungezungumziaje? Hapana, siwezi kukutana nazo sababu mimi comment zinazomhusu mtu mwingine mimi ni ngumu sana kukutana nazo. Hata nikikutana nazo huwa sijali wala sifuatilii kwa sababu mtu pekee anaweza kudetermine future ya mtu mwingine au kesho mtu mwingine ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwenye lolote lenye heri, kwenye lolote ambalo Mungu mpaka ameweka kipaji kwa Mbosso au kwa mtu mwingine yote, pia anajua namna gani kipaji kinaweza kumnufaisha au mtu kitakuwa kwa namna yake ambayo yeye Mwenyezi Mungu ameipanga. Kwa hiyo kupita sehemu popote au kuwa sehemu popote yote ni mipango ya kwake Mwenyezi Mungu, lakini mimi naamini pia moja kati ya lebo kubwa kuwahi kutokea Afrika ni WCB. Kwa hiyo msanii akiwa ndani ya WCB na kwa muda ambao Mbosso amekaa ndani ya WCB, naamini amepata vitu vingi vizuri ambavyo vinaweza kumfanya pia akajiendeleza vizuri kwa sanaa yake kupitia elimu na vitu vingine, experiences mbalimbali ambazo tunaziona kwa sanaa ya WCB. Tumeona comment nyingi sana. Mbosso ni mwanamuziki ambaye watu wanaweza kumfahamu akiwa Moto Bendi, baadaye WCB, kote akiwa anasimamiwa. Nao wanakwenda kusimama mwenyewe. Wewe Billnass kwa siku lako na macho yako kwa jinsi ambavyo unaweza kumuona na kumtambua Mbosso, nadhani anakwenda kusimama na kwenda kupata anguko kama watu wengine wanapokabili. Ndio nimetoka kujibu kabla hapo. Future ya mtu yote au kesho ya mtu mwingine yote inapangwa na Mwenyezi Mungu. Mimi siwezi kutabiri chochote, sina taaluma ya utabiri, siwezi kubashiri. Mimi sijui kitu chochote kuhusu kutabiri. Mimi ninachojua Mbosso ni mwanamuziki mzuri, atoe ngoma kali tu enjoy. Kwa nini mmeingia leo hivi mashemeji Nandy, Wema? Sisi ni ndugu. Huyu ni ndugu yangu. Pengine huyu angekuja na Wema, wewe ungekuja na Nandy. Mimi mke wangu yuko Kenya. Okay. Baba, Mama yuko kwenye ziara. Okay. Sawa. Ninga vipi? Pete imepatikana? Bado. Imepatikana? Okay. Labda kuna process, labda mmesikia tetesi labda pengine kwa sehemu fulani? Hapana. Bado tunatafuta na kwa yote ambaye anaweza kutusaidia itakuwa ni jambo zuri sana, kwa sababu sio swala tu la pete, ni swala la memories. Na unajua process, hata tukitaka kutengeneza pete zingine lazima turudi kanisani na vitu vingine, kwa kuna utaratibu ambao ni mrefu kidogo. Kwa hiyo kama kuna namna zinaweza kupatikana ama kuna mtu anahisi labda akizileta itakuwa changamoto, azidondoshe tu hata na electronics pale, ndio kuna namna nyingi ya Nenga ukuonekana kwenye event ya ndio walikuwa ukuta au nini kilitokea? Sikualiko wala sikuwa najua kama na kwa nini kafanya hivyo kama walezi kwake kwenye muziki kumtoa na kufikia pale ambapo yupo? Sijui, kwangu mimi sijashangaa kwa sababu sina mazoea naye yoyote ya karibu, wala sio mtu ambaye angeweza kunialika. Kwa hiyo niliona tu ilikuwa tu hivyo. Wewe ni mmoja kati ya wanamuziki wanaofanya maswali game ya muziki wa Bongo na umestiki mwenyewe muda mrefu kweli kweli. Unakwenda kumshauri nini Mbosso kuhusiana na muziki wake sasa anakwenda kusimama mwenyewe kama ambavyo umesimama wewe? Kitu ambacho namshauri Mbosso, komae kwenye strength yake. Kila mtu ana kitu ambacho ana nguvu nacho na kuna kitu ambacho hana. Kile ambacho anaona yeye anacho ndo akikazia iko zaidi ndo kitamfikisha kwenye nchi ya ahadi. Baba, tunakuona uko karibu kabisa na Billnass na tayari sasa hivi ana miaka 3 kwenye ndoa. Tegemea ndoa yako? Huyu mimi ni kakaangu, yani huyu mimi ni role model wangu. Msichokijua mimi ndo nakuwa msimamizi wa harusi yake. Na moja kati ya swali ambalo pia Billnass nakumbuka last time nilifanya interview na wewe nikakuuliza kuhusiana na labda pengine ushamsikia hata siku moja Whozu akizungumzia bana ndoa bana mwakani ama nini. Sasa hivi anafanya mafundisho anafanya madrasa. Kwa hiyo very soon ndugu yangu ataslim
inshallah atafuata njia iliyo bora na baada ya hapo tutapeleka posa na posa yetu ikikubaliwa, tunataka ndugu yetu asiingie tu kwenye Uislamu kwa sababu ya ndoa, lakini aingie awe bora pia katika eneo hilo la Uislamu, aweze kuwaleta watu wengine katika Uislamu. Mwozo bora anacheka. Kwa sababu alikuwa labda apendi lizungumziwa, lakini mimi wacha niliweke wazi kwa sababu naona anapata tabu sana kuulizwa kuhusiana na ndoa na kila kitu. Swala linalochelewesha ndugu yetu bado inabidi ajifunze imani yake hii mpya atakaoenda kuingia, na baada ya hapo naamini tutakamilisha swala la harusi, na sidhani kama kuna harusi itakuwa kubwa kama harusi ya Whozu na Wema. Mimi nakwambia kwa sababu wakati mimi nafunga ndoa nilikuwa na mchoro wa namna harusi yangu iwe, lakini kwa bahati mbaya wakati ule budget zilikuwa. Sasa hivi nguvu tunayo, tutatumia mchoro ule na tutaongeza vitu vipya, na uzuri nimeshiriki pia kwenye harusi ya Jux na harusi zingine zote kubwa zilizotokea. Kwa hiyo najua namna gani tutafanya harusi ya Walelo, John, Whozu, Walid, mume wa Wema. Harusi itakuwa kubwa sana. Kupi maua yako, ngoja nikupe maua yako. Mitaa inasema kwamba pamoja na harusi nyingi za mastaa, harusi yako imekuwa ni ya mfano sana kwa watu wengine. Miaka 3 bila kelele ndani. Ni vitu gani unatumia kwa kisha pamoja kutuliza ndoa yako? Vitu vya kutumia waganga 3 Mungu pia namuomba, nachanganya, napiga kote. Lakini kubwa ni kusikilizana pia kumuoa mtu ambaye ni rafiki. Ndio maana nasema hata ndoa ya Whozu itakuwa kubwa sana kwa sababu yeye na Chimama ni marafiki sana. Mimi na mke wangu tumekuwa marafiki I think miaka 5 au 4 kabla ya ndoa. Kwa hiyo ukijumlisha ile na ndoa tuna miaka 8, tunatafuta mwaka wa 10. Whozu wao anasema Billnass ni kweli? Mimi siwezi kumpingia kaka yangu au ni ndugu yangu, na mpaka sasa hivi ndo msanii namba 1 ambaye ametoa mchango mkubwa kuliko wote na ameahidi. Mchango shaanza. Mimi Tuko serious. nimewapa namba tuingie ndani jamani. Whozu alikuja kati ya wasanii ambao walikuwa na management kipindi ule announce kwamba wanafanya shughuli zao wenyewe. Nafikiri itakuwa niko sahihi nikisema uko sawa na Whozu kwa sasa hivi. Wewe baada ya kutoka na management na unatoka zako wenyewe na shughuli zako wenyewe, hakuna hukumu au rais ambao ulikuwa unapatikana kwenye management hamna, yani hii kazi ni ngumu. Billnass ametoka kuelezea juzi industry ilivyo. Alipost kwenye Insta story yake. Kila mtu aliona. Kuna watu wengine walijitokeza kwa sababu mimi hawako sawa. Unanielewa sijui. Kwa hiyo sidhani kama kutoka au kuwepo kwenye lebo kuna urahisi. Ukiwepo kwenye lebo kuna ugumu wake, ukitoka kuna ugumu wake. Yaani kiufupi yani mjiandae tu kwa vitu vikubwa. Mimi nisiongee vitu vingi sana. Naomba niulize swali la mwisho. Samahani Whozu. Kuna clip ilitembea mitandaoni ambayo pia iko na mama mkwe anazungumza. Labda pengine ulikutana nayo hiyo? Naomba